Leo tunaenda kuweka historia ya mimi na wewe kutazama goli tano za Mayele. Kama mwanzo wa video hii hadi mwisho ili uwepo shuhuda wa kutazama goli hizo tano za Mayele kutokea hapa Swenxonline. Tambua kwamba Facebook unatupata kama Swenxonline, pia Instagram unatupata kama Swenxonline. Usisahau TikTok tunapatikana kama Swenxonline. Leo tunaenda kutazama goli tano za Mayele na kusisitiza tena kama mwanzo wa video hii hadi mwisho ili uwepo shuhuda wa kutazama goli tano za Mayele kutokea hapa hapa ndani ya Swenxonline. Tupate mapumziko kwa ufupi, alafu nikirudi tunaenda kuzitazama hizo goli tano za Mayele. Nimerudi tena online au nimerudi tena hewani. Tambua kwamba hizo goli tano tunaoenda kuzitazama za Mayele ni zile goli alizopiga akiwa katika timu yake ya Yanga. Bila kupoteza muda, tunaanza nafasi ya tano hadi nafasi ya kwanza. Yani tunaanzia juu, tunashuka chini mpaka namba moja. Nafasi ya kwanza, mechi hapa ilichezwa Jumapili tarehe 16 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Mayele aliweka historia. Mtazama hilo goli, afu nikirudi tutalichambua nafasi ya tano hiyo. Juma Shabani alimpigia pasi Mayele. Mayele naye akaweka historia kwa kuwafunga Coastal Union dakika ya 41, goli la kwanza, goli la kufungulia. Mechi hiyo ilichezwa siku ya Jumapili tarehe 16 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Mechi hiyo ilikuwa ya kati ya Coastal Union pamoja na Yanga. Mechi hiyo ilisha kwa mabao mawili kwa sifuri, wakati huo Yanga wakibuka kwa mabao mawili huku Coastal Union wakiambulia sifuri. Ndo hilo goli ambalo liotushikia nafasi yetu ya tano. Basi tuende nafasi ya nne. Mechi ilichezwa siku ya Ijumaa ikiwa ni tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2021. Mayele aliwafanya nini humo? Nafasi ya nne hapo. Mtazama alafu nitarudi tuje tulichambue. Huyo ni Mayele, fundi wa kabumbu. Ndo goli leo tushikia nafasi ya nne hiyo. Dakika ya 41, Mayele alipatia goli la kwanza timu yake ya Yanga FC. Mechi hiyo ilikuwa ni ya Dodoma Jiji zidi ya Yanga, ilichezwa siku ya Ijumaa tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2021. Mechi hiyo ilisha kwa mabao manne kwa sifuri. Wakati huo Yanga wakibuka kwa mabao manne, wakati huo Dodoma wakiambulia sifuri. Siku ya Ijumaa hiyo Mayele aliweka historia kwa kuifunga Dodoma Jiji. Nafasi ya nne hiyo umeitazama, basi unaenda nafasi ya tatu. Mechi hiyo ilichezwa tarehe 30 Oktoba 2021. Mayele aliwafanya nini humo? Ebu dondosha komenti yako hapo. Mayele magoli yake haya umeonaje mpaka nafasi ya tatu hii? Dondosha komenti yako hapo, alafu mimi katika komenti nitakujibu. Usisahau kutufuatilia Facebook, tunapatikana kama Swenxonline, pia Instagram tunapatikana kama Swenxonline, pia TikTok tunapatikana kama Swenxonline. Tunaenda kutazama nafasi ya tatu. Mechi hiyo ilichezwa tarehe 30 Oktoba 2021. Mayele aliwafanya nini humu? Mtazama alafu nitarudi tuje tulichambue nafasi ya tatu hiyo. Hey,
kama kawaida yake, akipewa pasi akosei, akipewa pasi akosei. Huyo ndo fundi Mayele. Aliweka historia dakika ya 36 kwa kufunga Azam goli la kwanza. Mechi hiyo ilikuwa ni kati ya Yanga na Azam. Mechi hiyo ilisha kwa mabao mawili kwa sifuri, huku Yanga wakibuka kwa mabao mawili, huku Azam wakibuka kwa mabao sifuri. Ebanae, kutokea nafasi ya tano paka nafasi ya tatu ni Yanga tu ndo ambazo mechi hizo wanashinda. Sijaona draw umu. Ebana yetu muona nafasi ya tatu yo, basi tunaenda nafasi ya pili. Mechi ilichezwa siku ya Jumanne tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka 2021. Mayele goli lake la pili hilo katika topu za Swenx. Mayele aliwafanya nini humo? Nafasi ya pili hapo. Ebana we, alipewa pasi na fundi mwenzie. Nadhani naposema fundi mwenzie, nadhani unaelewa. Fundi mwenzie ni Feitoto. Alipewa pasi na Feitoto. Mayele akutaka kutuliza, akutaka kulemba. Ni mwendo mchubuyu, ni mwendo mchubuyu. Alipatia goli Yanga FC Mayele baada ya kupewa pasi na Feitoto. Ilikuwa ni dakika ya 25. Mayele alipatia Yanga goli la pili. Mechi hiyo ilikuwa ni kati ya Mbeya kwanza na Yanga FC. Mechi hiyo ilisha kwa mabao mawili kwa sifuri, wakati huo Yanga wakibuka washindi kwa mabao mawili, huku Mbeya kwanza wakibuka kwa mabao sifuri. Ebanae, tumeangalia nafasi ya tano paka nafasi ya pili. Tunaenda kumalizia nafasi ya kwanza. Vipi kwanza, umebonyeza neno subscribe? Na kama bado hujabonyeza neno subscribe, ni rahisi tu, unabonyeza neno subscribe lililoandikwa na maneno mekundu hapo chini. Facebook unaweza kutupata kama Swenxonline, pia Instagram unatupata kama Swenxonline. Pia usisahau TikTok, tunapatikana kwa jina hilo hilo Swenxonline. Kote huko unaweza kutusearch na kututumia message. Ukasema bana maoni yako, wewe unataka magoli, tukuandalie magoli ya mchezaji gani, tukuletea hapa hapa Swenxonline. Pia usisahau kucomment. Kucomment ndio kitu cha msingi. Comment hapo chini, comment yako mimi nitaisoma na nitaiona. Mimi pale mtu anapo comment, basi mimi namuona. Bila kupoteza muda, tunaenda nafasi ya kwanza. Mechi ilichezwa tarehe 26, ilikuwa ni siku ya Jumapili mwezi wa 12 mwaka 2021. Mayele tunaenda kumuaga. Nafasi ya kwanza hii hapo. Mtazama alafu andika comment yako. Maliku kwa Juma Shaban. Haya kwa pamoja na kumkuza ndani kule. Ebana we. Sijaona vizuri. Lirudiwe. Lirudiwe, fanya kurudia mzee, fanya kurudia. Hiyo ni tikitaka ama ni tikitoku? Niandikia hapo katika comment. Hiyo ni tikitaka ama ni tikitoku? Fanya kuniandikia hapo katika comment, tuipe jina gani? Tuipe jina gani? Tuite tikitaka ama tuipe jina la tikitoku? Niandikia hapo katika comment. Mayele jamani, Mayele. Mayele, mimi napenda goli kama hizi kwa sababu goli kama hizi zinachangamsha football, zinachangamsha mpira wa kwetu hapa Tanzania. Ili ni goli ama ni nini? Niandikia hapo katika comment. Ni goli ama ni nini? Mayele atawaua. Mayele atawaua. Nimependa sana ili goli kwa sababu ili goli ni la kimataifa.
sio la hapa tu Bongo, hata mambele kule na pia watalitazama. Ili ni goli la kimataifa. Hiyo ni tikitaka ama ni tikitoku? Mfanya kuniandikia hapo katika comment ili tuende sawa. Tumemaliza goli tano za Mayele. Hii ni Swenx Online, ulikuwa nami kipindi chote, nimekuletea kwa lugha kabisa adhimu ya Kiswahili. Ebane, hii ni Swenx Online, unaweza kubonyeza hapo neno subscribe na pia usisahau kucomment kwamba hiyo ni tikitaka ama ni tikitoku.